kwa ule moyo wa kupenda. Ninapomalizia, unajua maneno ya mwisho huwa yana nguvu zaidi. Unajua mzee anapozeeka, anaona sasa, ninaona ninaelekea njia ulimwenguni mwote. Huita watoto wake, akaanza kuwaambia, na kashamba fulani, hapo nimemwachia fulani, mahali fulani, na wengine labda waliokuwa mbali, wanaposikia mzee ameaga, wanakuja kuuliza, na maneno ya mwisho, mzee alisemaje? Maneno ya mwisho, mzee alisemaje? Nami maneno ya mwisho, ambao nakuambia, yako katika kitabu cha Marko, sura ya 16, mstari wa 15. Marko sura ya 16, mstari wa 15. Maneno ya mwisho, Yesu aliyowaambia wanafunzi wake, unajua sasa, kuna wakati kabla hajakaribia kwenda, aliwaambia na akatahirisha akawaambia, sitasema nanyi maneno mengi, maana mkuu wa ulimwengu huu anakuja, lakini hata akija hatapata kitu kwangu. Nazungumza juu ya maneno ya mwisho. Baada ya Yesu kwenda, aliwatokea wanafunzi wake, na kuna maneno yaliyo na uzito. Aliwaambia, enendeni ulimwenguni mwote. Haleluya! Hebu tupate hilo neno katika Marko 16, mstari wa 15 hadi 18. Jina la Bwana lisifiwe. Marko 16:15. Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote, mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuficha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Upa kwa Yesu. Asante. Bwana asifiwe. Haya ndiyo yalikuwa maneno ya mwisho ya Yesu, na yalikuwa na nguvu. Aliwaambia wanafunzi wake, sasa si wakati wa kupoteza muda. Enendeni ulimwenguni mwote, mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka. Akawaambia wanafunzi wake, asipendi muwe na uoga, hata wakati mnapotii hii ambayo ni Great Commission, mtakanyaga nyoka na hawatawadhuru, hata mkinywa sumu mwekewe halitawadhuru. Maana hii ndio Great Commission yangu. Yesu alipomaliza akapaa, ninazungumza juu ya maneno haya. Yesu akaacha amewabariki watu wa Mungu. Nami ninaomba kwa ruhusa ya aposto, Bwana asifiwe, wale ambao wako na maono ya kusimama na yeye, wale ambao ni viongozi wa kanisa, waje hapa mbele. Bwana asifiwe. Na hii si tunapenda muelewe, si ati ni kuwaordaini. Hii ni ile inaitwa Great Commission. Mutapeleka injili kwa kila kiumbe, na baada ya muda kanisa la Mungu litakuwa limejaa. Hivyo nitaomba aposto aniruhusu niombe na wao, niwape hiyo inaitwa Great Commission. Tafadhali mtendaji, umeniruhusu? Asante. Basi nitaomba viongozi wa Remnant ambaye
mchungaji atawataja majina yao, waje hapa mbele aposo atawataja majina, mje hapa mbele. Reverendi Ng'ang'a, utanishikia hiyo mafuta yangu nami nitawapaka. Hiyo inaitwa Great Commission, si eti ni ordination. Jina la Bwana lisifiwe. Nani mtapeleka ujumbe kwa mataifa yote, hata mkikutana na upinzani, Yesu yuko pamoja na nyinyi. Haleluya. Nitajia majina, waje hapa tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Uko na assistant Mary. Karibu hapa assistant Mary. Alafu simama wapendwa, mnapiga magoti. Haleluya. Ehe. Karibu. Karibu. Kona Lucio Motiso. Karibu. Kona Phyllis. Eti huyo umesema anaitwa Motito. Lucio ndio. Ndio. Mani. Haleluya, haleluya. Mpendwa Baba Nyambura, hebu rudia maneno katika Marko 16 mstari wa 15 hadi 18. Haya ni maneno ya mwisho ambayo Yesu alizungumuza. Mtaomba aposo uje hapa tafadhali. Aliwaambia, nendeni ulimwenguni mwote. Nani sasa? Napenda mjue kuna majukumu magumu na mazito yaliyo mbele yenu, lakini hakuna kitu kitakacho wazuia. Hebu soma hapo mpendo wangu. Marko 16:15. Biblia inasema, akawaambia enendeni ulimwenguni mwote. Akawaambia, sasa ni nyinyi. Halo. Enendeni ulimwenguni mwote. Mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Mwende mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiamini atahukumiwa. Asiamini atahukumiwa. Sasa sikilizeni hapo. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Na ishara hizi zitafuatana na nyinyi muaminio mnapotenda ile kazi ya Mungu. Kwa jina langu watatoa pepo. Kwa jina la Yesu mtatoa pepo mnapopeleka mjumbe. Watasema kwa lugha mpya. Watasema kwa lugha mpya. Tashika nyoka hata wakinywa kitu cha kuchifu kuficha. Kufisha. Watashika nyoka hata mkinywa kitu cha kufisha. Hakita wadhuru kabisa. Hakita wadhuru. Bwana asifiwe. Amen. Wapendwa, hii ni Great Commission, si ordination. Bwana asifiwe. Hivyo napenda muelewe hivyo. Kwa hiyo mtauliza Reverend Ng'ang'a, aposto utakuja utawapaka mafuta na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kushukuru kwa ajili ya ibada. Mungu, nakuomba ukambariki. Baba, nakuomba ukamfungue kupeleka injili kwa kila kiumbe, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba na kuamini. Amen. I'm going to go to the hospital. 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 I'm going to go to the hospital.
Familia ya apostol,
Hallelujah, hallelujah.